hatuko tayari kusika mtu yule ambaye ameuliwa na binadamu. Ninasema hivyo kwa sababu I need an high power ichukue jukumu kwa yale watu ambao wameuliwa na maaskari. Ningependa kuambia Raila Odinga na Uhuru, mambo ya kuapisha Raila ya tarehe 12 kwanza isimamishwe, kwa sababu ninaona hatari ya watu kukufa, ninaona hatari ya inji kuchafuka, ninaona hatari ya kikabila kugawanya kwa inji, ninaona hatari kwa uchumi ikienda chini. Kwa hivyo ninaomba kwa nyenyekevu kama kijana wa taifa la Kenya, hasa katika bonde la Ufa, mambo hayo sherehe ya tarehe 12 ni sherehe nyingine tofauti. Afadhali tuungane sherehe ya kawaida ya inchi ya tarehe 12 mwezi wa 12 ambaye ni sheria iko katika kalenda ya Kenya. Kwa hivyo ninaamini ya kuwa tushirikiane, Raila asimamishe kuapishwa kwake, haje katika Uhuru Park ama tusherekee katika mahali popote atakwako. Uhuru Kenyatta, ninaomba achukue wale watu wa NASA aweke katika kabineti wake, ili hilo jambo la fujo ipotee. Wengine waende kwa ambassadors, wengine waende katika ministerio. Hiyo jukumu italeta amani kwa Kenya.